رحتين بقى اكسو ذا نيكست وان ويك باي وينزداي اشتغلت في حوكا. اه مو بيرديش هستوك ترى روديشا. اوه كوريا اوكي استوك ترى روديشا دول جاري ليون ايلي بومبي مين دايفي pombe ilipotea kwa 25 million. Mulipoteza pombe ya 25 million. Yaani kila kitu pombe na nini unaweza kupoteza kupanda hotel tupoteza fiti ya 48 million. Walibwa mpaka nyama. Walibwa mpaka hoteli kila kitu. Lakini ni sawa. Okay. So sasa hii kila kitu imeshajengwa nini tena back? Stock by Wednesday tuko around. Na mimi nataka nitangaze hapo kwa Obina Obina Show Life. Show Life ya kwamba mtu aliiba chochote timba anasarudisha atuwezi mstaka. Kwa sababu walishakunywa bosi. Kumbe iko hapa. Oh, lakini ya wale waliiba kama ma TV zilienda. Hiyo speaker usitumie kwa sababu iko program. Sasa natumia kama meza. Warudisha tu sio wastaka. Na pia hata wale walitumia vibaya tumewasamea. Okay. Yeah, tumewasamea sisi nilipoteza wafanyakazi 220. Lakini kwa miezi mbili ya kupoteza kazi nimekuwa nikiwalipa mshahara, niliamua nikasema I will go out of my way na ile mambo nimekuwa nikitengeneza kwa muda wangu yote niwalipe. Sasa nikuulize confidence ni yetu hapa, tumeuza airport na airport tauzo aje? Are you normal Obima? Are you primitive? Are you mad? Mambo imechemuka huko, hii ni ukumbafu ya ujina ujinga hali ya juu. lakini honestly speaking you've seen the story online, si ndio? Ni ujinga sasa. Nimeona but mimi ni messenger tu. That's why sasa mimi nimeitwa kumbavu. Okay, can you sorry like, that's why haki mnaona vitu mnafanya mimi. Yani nimetoka Nairobi nimekuja Kapseret kuitwa kwa sababu nimeuliza kama airport yenyewe imepigwa bei. That's bei ya jioni, bei ya rakaraka. Sorry, I'm sorry, Obima, kwa nimekosea. Hey. That's why, nilikuwa nalima juzi, my friend, Miguna. Because sometimes, wewe tumejua na sasa Obina, wewe umenijua. Okay. At least, my friend. Wakani kwa mbili, fitu tatu. Okay. One. Number one. Musinulisa pesa yangu natoka wapi? Number two? Kwa sababu, yeah. Mimi ni mahangaika ya kutosha. Ukiniona hivi, my brother, hakuna kitu sijafanya hii dunia. Umeua? Sijua mtu. Umesema hakuna kitu. Naomba Mungu, nisiwahi fika mahali. Okay. That's why unaona niko kanisani, wanasema natoa 20 million. Okay. Because, nimefanya mambo mengi hii dunia. Number two, nimefanya kazi ya makaa, nimefanya kazi ya matatu, nimefanya kazi ya matunda, nimefanya kazi ya nini, nimefanya kazi ya mashamba. Paka penye niko leo. Halafu unaniambia ati nisifai nguo, inakaa hivi, nisifai viatu, inakaa hivi, nisifai saa, inakaa hivi. Wacha nikwambia Obina, before uniulize maswali, mimi napenda vitu tatu. Vitu ngapi? Inye napenda mimi. Mm-hmm. One. Napenda viatu. Napenda magari. Na napenda saa. Top two. Okay. Lakini bado hujanijibu. Rudia swali. Umesema nisikulize pesa yako imetoka wapi? So nime move from hiyo. So nakuuliza 20 million. Acha nikujibu. How do you manage to give? Pesa yangu ndogo biashara. Okay. Makosa umefanya kwanza leo. Okay. Umekuja usiku. Okay. Umekuja mchana. Kwa hiyo kombao ni peke yake. Niko na biashara kwa hiyo kombao. So ulifanya makosa kuja usiku. Nikuonesha ninafanya nini. Okay. Na nitakueleza ilianzia wapi na nimefikisha wapi. Okay. Kulisa ingine ndere. 20 million, unatoa kwa kanisa. How is that possible? My brother,